Kwa majina naitwa Juliet Bosco, ni mfadhiliwa wa mradi wa Changalawe. Nimeanza kufadhiliwa toka nikiwa awali mpaka sasa nimemaliza form 4 na tarajia kwenda chuo. Napenda kuwashukuru shirika la CBO na wafadhili wa mradi wa Changalawe kwa kunifadhili na kwa kunisaidia mpaka nilipo na nakaribia kwenda chuo, naamini ndoto zangu zitakamilika.